Na katika ujio Uislamu siku ya leo tutatizama kuhusu swala zima la makuruhu katika swala. Kuna mambo yanaitwa makuruhu au karaha, yanachukiza kuyafanya katika swala. Ni vyema basi ukajiepusha kuyafanya katika swala ili uzidi kuipamba swala yako iwe imekamilika au iwe inapendeza. Na jambo moja wapo katika mambo ambayo ni makuruhu katika swala ni kule kugeuka geuka wakati wa kuswali au wakati umo ndani ya swala. Unaangalia kushoto, kulia bila ya haja yoyote. Kwa haja ni jambo ambalo halina shaka, lakini ukiwa una haja yoyote haifai kugeuka geuka kichwa chako au macho yako kuangalia huku na kule ndani ya swala. Lakini pia jambo jingine ambalo ni makuruhu, mtu kuweza kudhihirisha sauti yake pahala pa kusoma kwa siri na kuweza kusoma kwa siri pahala ambapo anatakiwa kusoma kwa dhahiri. Kwa hiyo lazima pafuate utaratibu, pahala pa siri basi soma kwa siri, haswa pale tunaposwali jamaa si vyema yale zile adhkar na duaati mbalimbali ambazo tunasoma ndani ya swala tukadhihirisha sauti yetu au tukasoma kwa sauti, kwa sababu huenda tukawachanganya wengine ambao wanaswali pamoja nasi. Lakini vile vile jambo nyingine katika makuruhu ya swala ambayo tunapaswa pia kujiepusha nayo, mtu kuzidisha kukaa sana katika kile kikao kinachoitwa istiraha baina ya sijida mbili. Yani unapoweka sijida, unapofanya sijida ya kwanza unakaa kidogo kisha sijida ya pili, au baina ya kumaliza zile sijida zile mbili unataka kusimama. Tutakusudia sehemu hiyo, tuweke sawa hapo. Kile ndio kinaitwa kikao cha istiraha. Sasa kukizidisha kikao kirefu zaidi, kikao hicho kinakuwa ni makuruhu ukiweza au ukiwa unakizidisha. Lazima ukae kwa wastani au kwa muda mchache tu kisha ndio usimame. Lakini vile vile kurefusha kikao kile cha tahiyatu, umekaa katika tahiyatu ukaja ukarefusha sana kikao kile ikawa zaidi ya vile ambavyo inavyokuwa kawaida, hiyo inakuwa pia ni katika karaha, basi si vyema kufanya karaha katika swala. Na vile vile na jambo la mwisho kabisa katika haya mambo ambayo ni makuruhu, mtu kuwa anafutafuta vumbi ambalo au vumbi au chochote ambacho kinanasa katika paji lake la uso wakati wa kuswali. Si vyema kufanya vile, na hii ni tabia ambayo wanafanya watu wengi, lakini ni vyema unapomaliza kuswali basi ndio uyafanye hayo, lakini ndani ya swala utakiwi kuanza kujifutafuta paji lako la uso bila ya dharura yoyote ile, kwa sababu tu kuna mchanga au kuna vitu vimenasa katika paji lako la uso. Si vyema kuvifutafuta wakati wa swala, inakuwa ni makuruhu. Inakuwa ni kitu ambacho kinachukiza na makuruhu si vyema basi kufanya. Ni vyema ukastahimili kisha baada ya hapo unaweza kujifuta baada ya kumaliza kuswali. Lakini pia kupangusa vumbi ambalo lipo katika kapeti ili uweke paji lako la uso wakati unaenda katika sijida pia ni katika jambo ambalo ni makuruhu. Kwa hiyo ni vyema kujiepusha nalo jambo kama hilo. Kwa hiyo hayo ndio katika mambo ambayo ni makuruhu kwa mukhtasari wake, na mambo ni mengi sana, na ni vyema tukawa tunahudhuria katika darasa na tukawa tunafuatilia kwa undani zaidi ili kuweza kuijua vizuri swala yetu. Lakini kwa machache ambayo yanaweza kutufaa kwa kuweza kuyatumia na kujiepusha nayo na kuyafanya ni haya ambayo tunakuandalia, lakini tunakusihi uwe na pupa zaidi ya kuweza kuyafuatilia haya mambo kwa undani wake zaidi. Endelea kuwa nasi.